Ofisi yako iko wapi? Naomba msonge nyuma kidogo. Haya. Haya. Karanda mbali na light nuru wewe kuja. Karanda oye. Oye. Ah, asanteni sana wa Kenya. Jacaranda Ground. Na wale ambao wanatufuatilia kutoka Europe, Canada, South Africa, Nigeria, America, Brazil, Ethiopia, Israel, Egypt, Qatar. Wote hizo inji ambazo zinatufuatilia. Hapa Jacaranda ndio hondi inapatikana. Na tunarudi Sudan kama wajaluo. Mimi kama Nuru Malobo Okanga. My president Israila Amolo Odinga. Niko hapa Jacaranda Ground kwa bunge la mwananchi inaelekea saa moja. Na niko na uchungu kwa sababu William Samoei Ruto anachukua Kenya kuwa sogoi. Kenya sio sogoi. Narudia kusema Ruto atakuwa kwa hizi media zote. Mimi kwanza kama Nuru Malobo Okanga, I'm ready to die. Niko tayari kukufa. Na mwanaume anakufia mahali popote. Mwanaume anakufa mara moja. Na mimi siogopi Ruto. Siogopi. Kupitia hizi media, nataka William Ruto asikie mzuri. Na anakii maneno mzuri. Hii Kenya sio sogoi. Kenya ni kubwa. Kenya ni kubwa na Kenya tutaendelea. Nataka niongee hii maneno. Mwenzangu ametoka hapa amesema ya kwamba ukiona umbwa imepwega, imepigwa ama iko na mwenyewe. Yule mbunge ambaye ameenda parliament kupeleka hiyo mswada ya upumbavu, hiyo mswada ya Museveni, hiyo mswada ya takataka, hiyo mchado ya upuzi. Mimi kama Nuru Malobo Okanga nitadili na Ruto mtu kwa mtu. Acha ujinga, acha kudanganya hawa. Ruto atakuua bwana. Ruto! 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 Ruto, mimi nataka nikuambie kama kiongozi wa vijana wa upinzani, mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto ndio utajua hii Kenya iko na Okanga. Umekanyaga mahali pabaya. Na ukitaka kubadilisha katiba, amisha wajaluo na uhamisha Nuru Okanga Kenya. Utatoboa. Lakini kama hautatoa wajaluo Kenya na utoa Okanga Kenya, miti yako itateleza. Ama uwe wote kama nataka. Na sisi kama watu wa Azimio tunaambia Raila Amolo Odinga, tia gazi zimejaa kwa kampuni. Tunataka tia gazi. Tia gazi ria. Tia gazi ria. Tia gazi ria. Rizazi ria. Raila ria. Karua ria. Ruto. Raila power. Raila power. Raila power. Baba power. Baba power. Tunaambia Raila akitoka Egypti aitike maandamano. Tunataka maandamano. Tunataka maandamano. Baba Raila Amolo Odinga, tunataka maandamano. Tunataka tia gas. Tunataka tia gas. Unataka tia gas? Tunataka. Azimio wae! Azimio wae! Raila wae! Karua power! Kalonzo power! Raila power! Tunasema ya kwamba katika Karua lidanganya Raila bwana. Karua lidanganya Raila bwana. Na tunangojea ile uamuzi deputy president wangu ambaye anaitwa Martha Karua. Mumeona ameenda Tanzania for appeal. Kwenda kutafuta walitumia mbinu gani kusema ya kwamba Ruto ni president of Venezuela. Jose Camargo. Huyu jamani wa Jose Camargo
Na mimi nataka niambia Ruto. Ruto! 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 Mimi nataka niambia Ruto. Bila uoga yoyote. Kwa sababu, mimi najua wakati nilitoka. Wakati mama alinizaa. Mama yangu wakati alinisukuma. Nilikuja kwa dunia nikiwa na shida. Na nitakapo rudi binguni. Hata saa hii. Saa hii. Saa hii natafuta mtu wa kuniua niondokee hii maisha. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wananchi wa Jakaranda. Wafasi wa Azimio. Wafasi wa Raila Amolo Odinga. Katika Biblia, Musa alipochoka, alikuwa na vijana. Wale walikuwa wanamshika mikono.